kujitegemea. Na nimekuja hapa kuja kusema Kenta tosha. Kama hivyo, I'm the only person who can say hata hiyo kiti ya William Samoei Ruto haiko. Sasa nikikuja unipe nafasi hata kidogo. Kenta karibu nyumbani. Hawa ni watu wangu. Na nimekuletea wote. Wale wengine bado wakakadirisha na miguu imefika hapa, lakini tunakaribisha wakuja nyumbani. Wale wananiunga mkono nasema raundi. Watu